Nebuchadnezzar? Yes, boss? I'm about to get me some water from the dispenser. Drink it. I'm not thirsty. Jikinge. Kujikinga. So, sanitization. Okay. Sanitize. Kitu ingine, you know, I'm the prince here, Moroko, so I say everything. Kitu ya kwanza, we have closed all our... do the port. Yeah, and we have closed so our... no transport? Yeah. No. Okay. You see our borders, Moroko borders from Githurai and from Kahawa Sky. Mm-hmm. We have ensured that no Nduthi lands okay. in Moroko with foreigners. If you are not from Moroko, you're foreigner. And if you are a foreigner of Moroko and you land in Moroko without Nduthi, you have to self quarantine if possible for 14 days. So, what if you are from within? Yeah, that's what if you are from within and you go outside, you come back, you quarantine. And if you don't quarantine yourself, my Moroko government will quarantine you. Okay. Secondly, my government, imetenga shilingi 10,000 kwa Moroko kupingana na hii jangwa la corona. So, kitu ya kwanza umesikia watu wakukohoa kitenge. We have closed all our Nduthi ports. And pia tumesema watu oga mikono. Na kama una hii kitu iko na alcoholic, osha mikono yako kama at least 20 seconds. 20 seconds. Osha mikono vizuri. Sindio? So you take a maximum of 20 seconds. Just wash it. Wash mikono. Sindio? Second thing, kila mtu akaishe mshene kwa. Unajua pia watu wamekuwa wanapenda mshene. Hii time tumesema mshene. No, hata jiwa tu mpa tuko self quarantine like hapo hapo. Wacha kuja hapa ndio sababu kuuliza nini. Eh, I'm reading from exam. Na pia kama if you have fever, kama uko na joto kwa mwili na si joto ya uongozi ama joto ya pesa. Pia kaisha ndani kwa. So, haya machache. Aki tu se balet. Aki tamadali ni tu. Aki kalumbia, umilanda balezo. Aki kalumandila, please. Aki kalumandila. Joey! Make some noise for Chipukizzi! Chipukizzi! Let me tell you my story. Nimezaliwa Tala uko Kambani, uko kijijini Kithimani. Hapa Nairobi nimezamia, ndoto zilikuwa utangazaji. Mara ghafla kucheshi zikamia. Madadi ya msoli, swala tano kupendo liposikia. Kama utani si nikaanza komedi, Mungu si asumani nikakutana na chachi. Laka nipiga kampani japo kuna walopinga kwamba sina kipati. Chipukizzi at the time was in Tanzania and he had just lost his job. And if Eric Omondi's posts are true, he claimed that Chipukizzi was depressed and understandable because he had just lost his job and now he could have possibly just lost his girlfriend. So Chipukizzi and a trend save him. But that's a lot of crap. As well, my name is Chipukizzi. I'm a stand-up comedian from Kenya and I'm here to meet... I have my own show and pip, and I bless my family. Pole walo ni cheka, ezi niliva akalambili. Na have my own show and pip, and I bless my family. Pole walo ni cheka, ezi niliva akalambili. Never, give up. Never, give up. Sitokata tamama na Mungu ananiona. Give up. Never. Give up. Never. Usikate tamaa, hangaika kila kona. I remember mama told me, my boy, binadamu wana wema watakuchekiaga usoni ukiwapa kisogo na kusema usihifadhi chuki moyoni, yalipe mabaya kwa wema. Jifanye kumbukyu ya oni na maandiko navyosema. Najua maisha safari, mi bado sijafikaga, long way to go. Ila naiona fadhali kulala wakika na kula sio ka before. Debe kwa zizi ali nikiwa Tribeca, Tala na Kariako. Kiangazi masika, jua kali na mvua ndio vyote vyako. Na I have my own show and pip, and I bless my family. Pole walo nicheka.
Chipukizi niliva akalambili. Now I have my own show and pip. And I bless my family. Pole walo nicheka. Ezi niliva akalambili. Give up. Give up. Sitokata tamama na mungu ananiona. Give up. Give up. Usikate tamaa hangaika kila kona. Nilimtanguliza mungu kwa sala. Margafa kaja broke mondio. Thank you my brother, you love me, you support me, I love you too. Shout out to my bro Eric Omondi, Katelona, Antonio, Mwishimi wajago agala for you. Fredo Mondi mwalimu kingangi, wambia tunapita so mikono juu. Big up sana jala sabala, wambia tunapita so mikono juu blada. Wabi kule, locusts, ndelea na story blog. Never, give up. Give up. Sitokata tamama na mungu ananiona. Give up. Give up. Usikate tamaa hangaika kila kona. Oh Lord, oh Lord of mercy. Hey, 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 hey. Chipukizi Director 001 Mlolongo Tala Tala Director 001. Uwabie Grace aache kuanika nguo zake za ndani hapo. Unajua my elder sana kwa hapo. He does missionary. Salamia wa Grace. Tutakuombea. Aya, siwezi. Unajua huyo mama anakuaga mrogi. In terms of percentages, express the information of the data collected in socio-economic. How could you class money work funza? Aki funza unkuwa, aki unkuwa na nyua ndevu. Mwaka piyo kwa kikwazi? Ebu shika, shika, sanitize. Parakisha. Ebu jishika hivi. Unasikia aje? Nasikia. Joto. Nini kwa mbiu uwezi wata hautaki. Unakuja kunikohole hapa ukijua bila kwa korona to hanaki ya we. Unafikia sisi tunajinga tukishina mtu mtumia tu mtumia sanitize tukibasa hata tukisanitize. Can you go and quarantine yourself here? It's quarantine. Ya kuma ya kuwa hata kuwa mchini. Yona bayani ni ni gani? Ni adie ni adie. Guys, I know it's been such a journey, but you guys have supported me. I'm so happy. So yeah, I'm trying to be humble about this. It's my new ride. I'm just going to give you a quick tour. As you can see, content, as in Mimi ndio queen of content, of course. So, short trip, side mirrors, nini nini. Mwona finya finya gari yangu? Wewe unafikiria hii ni avocado, unafinya finya hapa vile unataka? Pole, ni kwa tuna kudastia. Toka hapa. Wewe, lehe duzi, wewe, lehe duzi. Pole, Finyake, finyake gari za watu. Hali ni ndege. Kwa mfuko kwa. Acha bwana. Ha? Niko na charge. Uko na nini? Type C. Yeah. Hii type C wacha nikae nayo sababu ninahitaji bwana. Are we ready? Musioka piga bwana picha. Are we ready? Tufanye hii niko na appointment. Yeah. Iko sawa. Lakini unajua sasa na imagine kama ungekuwa umeshikilia mkono ya agwa ambao hii. Ama namna gani bwana? Si unajua saa nyingine tunaangalia bwana vile tunafanya ama si wewe unajua bwana hata yeye anajua na mimi najua tu unajua. Can we have that again? Can we take that again? Let's take that again. And in 6 months time, fellow Kenyans, the stadium in Northwest Kakokos constituency will be complete. As we speak. As we speak. Me and the president, we have decided to make sure that the stadiums will have another stadium inside another stadium in 6 months. And in 6 months' time, my firstborn son, will be celebrating his birthday. In another 6 weeks, the stadium next to the stadium that is being built that I just mentioned will be complete. Fellow Kenyans,
the road to a successful Kenya starts in 6 months. In the few 6 months, we shall make sure that every single person is educated, laptops from every class in 6 months. And we shall make sure, me and the president, give me 6 minutes. I will come back in 6 minutes. Mr. President. Lakini bwana unye unachoma picha bwana. Wewe unatoka huko tumesikilizana vizuri. Unatoka unaenda unaniwacha hapa bwana. Lakini tulielewana aje bwana. Sasa wewe kwani kila sasa kama ni live talks. Mimi nilitema ni mimi nakuja na speech. Na mimi ndio niliandikiwa speech. Sini Kiunjuri aliniandikia speech. Wewe nilisema mimi nilisema nakuja. Tulisema kila kitu ni 6 months unye. Lakini stadium tulisema tuongelea kwa manifest. Uko ni unaongelea manifest. Na sini stadium tulisema ni 6 months unye ama nilikuwa namaanisha nini bwana. Lakini mtu hawezi kutoka aende hata kwa nini. Hapana bwana unye bwana unanibeba. Ayai bwana. Sasa muda hizi kutoka. Unanibeba kuku.